Nenda Marekani jamani. Wasi walemavu wale. Alafu wote walemavu jamani. Mama, wasi ombaomba jamani. Kelele. Msogea kwa wageni hao. Alafu itakuwa walemavu. Wewe mbona una makelele wewe? Kubali. Wewe. Hapana baba, mimi siwezi kukutoa dogo nendo huu. Msaada. Aya, angalia misaada sasa. Misaada ndio inaingia. Kiboga mwanangu, hebu tulia. Mbona unakuwa huna adabu? Mlemavu. Hebu tulia Kiboga. Hebu njoo kwanza wewe. Nije wapi? Haya. Kiboga, hebu ungetulia kwanza. Miguu inavuta kata mbao hadi kama mimi nitaweza. Hivi wewe una nini wewe? Mungu wangu jamani, mimi hapana jamani. Amani. Kiboga mbaya huyu. Naomba nitoli gole nuka fulani na nuka jamani. Naomba miguu yako. Miguu. Jamani wanaagiza miguu mingine jamani. Kiboga nitakupiga, usitie aibu. Hapana jamani, sasa kupiga. Kama zangu. Haya jamani, mbali Haya huko. Safi salama kabisa. Salama, karibuni. Miguu mingine jamani. Bwana ndio nini? Ndio. Jamani, mlikuwa mna tofauti hapa nyuma? Hamna baba, hamna. Karibuni, tuko sawa. Hapo unamtanua miguu atakuja kujisaidia huyu jamani. Ukelele wewe. Za saizi jamani. Hapo. Za saizi jamani. Salama baba. Baba, mzee mwenzangu. Sisi ndo tumezaa. Ndio. Na huyu ndo kijana wangu. Ndio. Vijana wako mimi hao wananichanganyaga tu majina hao. Kiboga yupi kati yao? Kiboga huyo. Huyu. Aha. Sasa mpaka uniguse hata ukisema usio mbaya. Mimi Tulia, wewe si ndo mrembo lakini. Niendelee au bado? Endelea. Jambo kama tulivyolipanga. Ndio. Nimemleta kijana wangu. Huyu alikuwa mkoani. Lakini baada ya kutaka jiko nikasema bwana kuna nyumba ambayo kwanza baba samahani, naomba nikukatishe kwa mimi sielewi. Kwanza wazazi wangu jamani, nataka baba mgeni kwani ndo huyu mgeni sema ndio huyu. Ndio kuja kunioa mimi huyu. Ndio tulikuwa tumeongea naye aje hapa, ndo mgeni wetu huyu. Baba samahani, kwanza nataka nijue huyu ulemavu wake huyu ni kuanzia kiunoni kuja huku chini kote au kiunoni kuja huku juu. Mimi nataka nijue tu kwanza. Yaani ulemavu wake utakuwa. Maana huyu si mlemavu. Mlemavu lakini si kuanzia hapa kiunoni kuja huku tu. Sasa kama mlemavu kwanza huku chini jamani na mashine itafanya kazi jamani. Acha hivyo tu mama. Huyu anaona. Aone. Hii familia yenu mbona iko? Sio hivyo. Mimi nimetoka kujilemba mama. Nimetoka kujilemba nimependeza. Wewe si umeniona mimi nimejipendeza. Huyu anaona mimi nilipopendeza ataniona. Kiboga usio na tabia kama hiyo. Kwa nini lakini? Kwani unakuwa na tabia mbaya? Jamani mimi nataka niongee tu kitu kimoja. Kama huyu ndo mlengwa na lengo lenu nyinyi baba, mimi nataka niolewe hata kama ndio jua la jioni, si jua la utosi, mimi nimegaili aolewe mdogo wangu Sophie basi. Riziki anakatai. Sitaki riziki hiyo. Wewe Kiboga, kabla hujafa mwanangu hujaumbika. Kwani unamcheka huyo? Mimi sijacheka hivi. Sasa kama wadeki hapana, mimi sikubali. Hapana. Mzee mwenzangu, mbona hivi? Ngoja mzee mwenzangu, mimi naomba samahani sana bwana. Kwa ile ambalo limetokea. Omba tu msamaha tu baba, naomba tu msamaha. Ndio lakini ndio hivyo tena. Kama mtu mlitoa kitu ambacho hujakipenda, huwezi kung'ang'ania. Ila mjomba, tumetoka mbali. Najua. Tumeacha vijiji vingi. Mpaka tunaingia hapo. Na vijiji hivi pia vipite. Yaani vijiji wewe. Mama kama kapita vijiji. Mimi la nyongeza tu. Kwa umri wa huyu na hivi alivyokuwa amekomaa, unajua huyu mtu mzima mwenzetu. Lakini mimi najua huu uwanja huu nimetoa nafasi hii, tumeungana ili mradi mambo yaende sawa. Kama Kiboga sio kama simjui. Tulia Kiboga. Mimi huyu Kiboga namjua sana tangu kwa udogo. Huyu uwanja wa uhuru. Sasa mzee. Lakini mimi nimesema nitoe riziki mjomba wangu bwana, njoo chukua pale. Nasemaje uwanja wa uhuru, huo uwanja wa amani. Nakwambia uwanja wa uhuru, huo uwanja wa amani. Lakini nasemaje kubeba huu mzigo mimi siwezi. Mimi sio mbebaji wa mzigo. Hiki ni kiroba, siwezi kubeba mimi kiroba hiki. Sasa kiache basi kama kiroba. Ngoja si kwanza tuyasawazisha ya mambo. Sawazisheni lakini sisi. Hapa amani hamna. Hamna. Nyinyi ndio muitaki. Hebu nyamaza Kiboga, mbona hivyo? Tunaomba radhi babangu. Tunaomba radhi sana kwa niaba ya mtoto wetu. Mtusamee tu jamani. Mume wangu. Lakini mimi nikwambia mtoto atatutia aibu. Ndio haya sasa anatutia aibu. Natibu mimi. Enzi hao waoni. Tusameane tu ndugu. Samahani wazazi wangu. Kwanza sasa nataka kuongea nini? Nataka kuongea nini? Mwacha ongea. Hapo usinihusishe. Ni wewe kama wewe. Usinihusishe mimi. Ongea. Wewe unaweza kaa na neno zuri la kutengeneza. Lete neno. Mstaarabu kidogo kuliko huyo mbwa mwitu. Samahani wazazi wangu. Mimi nilikuwa na jambo moja. Mimi kiukweli nimelizia kabisa kuolewa na huyu mwanaume. Kama Eda Kiboga kakataa kuolewa, basi mimi nitaolewa. Afadhali yupo muolewa.
Asante Sofia. Huyo aliongea na Kiboga. Afu jambo usichanganye. Kwani Kiboga ndo Huyu mdogo wa Sofia, mimi ndo Kiboga, usichanganye, sitaki kuniingiza kwenye nani. Sofia ndo chakula kichani. Huyu sauti ya kwanza hii hapa, huyu wa kwanza, huyu ndo Kiboga alishindikana, huyu mbwa mwitu. Huyu aliongea mstaarabu yuko katika. Sasa wewe unatutukana bwana. Mwache, atamaliza tu yote, anite mbwa mwitu ng'anga, fisi. Atasimama huyu. Jamani mshikieni asije akadondoka. Adondoke wapi? Umeona? Usistaajabu ya Musa. Utaona Afrika. Kwanza mimi niwashukuru sana. Ombi letu lilikuwa la siku kadhaa, lakini kukubaliwa, kukaribishwa hapa nyumbani. Mbona kama kapaka mafuta mambo sana. Baba. Imekuwa jambo jema sana. Na pia nimshukuru Bi Sofia kwa kunipokea na hali yangu. Kabisa. Sasa wazee wangu, bila kupoteza muda, mahali ya Sofia ilipangwa ni kiasi gani? Sio Kiboga tena, Sofia. Usimtaje kaka, naomba usimtaje tu. Wewe hana shida na baba. 200,000. 200,000. Ningepona mimi 200,000. Upe 200,000. Kalete begi la hela baba, kalete begi la hela. Upe 200,000. Mimi umesikia mzee mwenzangu? Naam. Sio kama nini, sisi tuna akili. Ndio. Na sisi tulijua. Ndio. Bila kuja kuchukua mtu kwa njia ya sasa hivi kwa kusema uje tu ubebe tu, unaweza kabeba shetani. Mtu kwa tunachukua shetani. Si ndio jini lenyewe. Shetani ingekutana na jini. Hela hizi hapa zinakuja. Yamekwisha. Hela. Sasa. Hela za vipi tena jamani? Mzee wangu. Tulia. Hizi hazikuhusu. Hela za vipi hizi jamani? Wewe umeshashindikana wewe, tulia hapo hapo. Unaona chuma hiki? Chuma kiko safi. Sasa mzee wangu. Ndio. Hizi ni mkabidhi mimi mzee mwenzangu kwa heshima. Umo ni zaidi ya milioni 30. Za vipi sasa, za vipi? Niachie wewe. Sasa si za vipi hizo hela? Ananyanyuka. Tulia mzee mwenzangu. Sasa sisi tumekuja, sisi watu tumelelewa bwana, sio kama hivi unalea kama mbwa mwitu huyo. Mama, acha bwana. Hiyo mimi sasa ni vipi? Mimi sielewi mpaka sasa hivi. Mwelekeze mzee hapa. Jamani tulieni, bado kuna maelekezo sawa. Ndio. Umo kuna zaidi ya milioni 30 pesa za Kitanzania ambayo mtaweka vitu vyenu sawa, maandalizi ya shughuli, kwa sababu mimi nataka ile jambo badala tu ya kombe la dunia kuisha nisafiri na. Yaani vitu vyetu sisi tutaweka sawa. Wewe sio ndugu yao, hebu tulia, tunajua tutatu na wazazi. Kwa sababu mimi sijatoka mkoani. Mimi naishi United of America. Marekani, hiyo unamaanisha Marekani, mjomba wangu wa Marekani ndio huyu. Mimi naishi Marekani, New York City. Ndio mimi. Ndio maandishi matatu. Hapo sasa hapo mimi nilikuwa nimezungumza na mjomba wangu anitafutie mke mwema. Mwanamke ambaye naweza nikaishi naye kwenye raha na shida, atakayenipokea kwenye hali zote. Mjomba akasema hiyo kazi nimwachie, na hata hiki unachokiona alikiandaa yeye mjomba. Jamani. Mzee una passport? Baba mimi hata sina. Mama nitaipata wapi babangu? Mke wangu mtarajiwa. Hawa wote wanaishi mimi na passport. Mimi sio passport mpaka visa. Sio visa mama ya nini ya mali. Sio kajua mayai. Mimi nafanya biashara za China. Chini wewe. Mimi soma mimi under 20 jamani. Umekomaa sana. Tutafanya utaratibu. Mimi sijaelewa kwa mbona kasimama hapo naona. Mama na mwanamke wote watakafu. Ndio. Mimi nimefurahi sana kwanza kufanya kwa sababu wameuliza wote passport kimoja. Mzee, naam, utaratibu wote nadhani kama tunaweza sasa hivi hata tukaenda sehemu kwanza tukaenjoy kidogo. Mjomba huyu atafanya maelekezo yote. Nashukuru sana. Sina samani Mama nyamazeni. Kumbe nyinyi familia mmekuja kutupima. Na sisi pia ni wapimaji maarufu. Kwa nini kumbe lengo langu kumbe kuniotesha kibarua changu nioteshe naolewa mimi. Wewe hapa piti mtu. Nenda Marekani. Nenda Marekani. Marekani pita, Marekani pita. Sikubali. Nenda Marekani jamani.